Hapa sasa tutasoma kuhusu maandamano. Maandamano, nikisema maandamano namaanisha maandamano ya hesabu. Au utasikia kwa Kiingereza wakiita matrix. Matrix. Au acha niandike matrix. Lakini kwa Kiingereza inaandikwa matrix. Matrix. Na kuna vitu muhimu hapa. Hii ni maandamano ya hesabu. Wa maandamano zinakaa hivi 1, 5, 11. Nimefanya kitu, nimekosea mahali. Hapa ndaandika 9, hapa ndaandika 20, hapa ndaruka niandike 2, niandike hasi 2. Acha nitumie rangi tofauti. 5 hasi 6 hasi 7. Hizi ni safu. Alafu tuseme nimetumia hii hasi 13, 3, 6. Hii ni nguzo kwa Kiingereza, column, nguzo, safu, row. Sasa niko na hii maandamano. Sizita andamano, niko na hii maandamano. Vipimo vyake ni vipimo. Vipimo kwa Kiingereza dimension. What are its dimensions? Vipimo inapatikana kutumia safu unazidisha nguzo. Na safu ni ngapi? Kuna safu ya kwanza, ya pili, safu waende hivi. Safu. Alafu nguzo 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo iko na safu 3 na nguzo 4. Kwa hivyo vipimo vyake ni 12 dimension. Sasa hapa kuna kitu kimoja muhimu. Tunaambiwa wakilisha kutumia maandamano. Haya, hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5. Alafu 1, 2. Alafu 1, 2. Acha niweke 1, 2. Alafu 1, 2, 3, 4. Wa iko 1, 2, 3. Wa iko hapa. Moja, mbili, tatu, nne. Alafu ya iko hapa. Alafu rudi moja, peleka moja hadi hapa. X iko hapa. Na z iko hapa. Kwa hivyo hii inakaa hivi. Sasa tunaambiwa wakilisha, andika maandamano kuonyesha nukta wa ni sasa nukta wa tukiandika nukta wa itakuwa ni hapa hivi. Hii ni x, hii ni moja iko kwa sufuri. Kwa hivyo x ni sufuri na jira y ni 1, 2, 3, 0, 3. Lakini ukiandika kwa njia ya maandamano. If you write it in matrix form, kwa njia ya maandamano, matrix form, utaandika aje? Utaandika 0 alafu 3 chini. Hii ndio jibu. Lazima uchore hizi mabano. Zinakaa kama mabano. Zinakaa kama hizi mabano, lakini ziuchorwa hivi. Wazichorwa hivi. Lazima uchore hivi. Tunaambia pia andika maandamano ya pembe nyingi. Pembe nyingi au poligoni. Y, X,
ya z. Aya, wani, sufuri, tatu. Unaandika tu, unaandika tu nukta zote na nambari zake. Kwa hivyo hapa ni moja, mbili, tatu, nne. Hapa ni tatu, moja, mbili, tatu, nne. Kwa hivyo hapa ni tatu, nne. Iyo ni x. Aya, y ni nini? Moja, mbili, tatu, nne, x. Kwa hivyo nne x, alafu moja y. Aya, kwa hivyo x inaandikwa hapa juu, ya y inaandikwa hapa chini. Au ningetumia a, ba, cha, da kwa hii, ili watu wasichanganyikiwe. Ni sawa. Aya, z nani nini? Ni hasi moja, x na hasi moja. Kwa hivyo hii ndo maandamano ya pembe nyingi. Hivi ndo inafaa kukaa. Aya, hati tufanya kitu kingine. Ongeza. Taongeza na kutoa maandamano. Aya, tuseme kuna swali ya kwanza. Hii ni sufuri. Alafu hasi tisa. Ongeza mbili, nne. Utaandika aje? Sufuri, utaandika sufuri, ongeza mbili. Alafu, hasi tisa, ongeza nne. Jibu, mbili, hasi tano. Nimechukua hii na hii nikaziongeza. Hii na hii nikaziongeza. Na hii ndo jibu. Hivyo ndivyo unaongeza maandamano. Wacha tufanye swali zingine, mifano zingine. Sita, nane. Hii ni muhimu. Hii ni muhimu. Hii itatumika kwa uhandisi. Itakuja kukusaidia baadaye. Lakini kwa mtihani ya kitaifa hii haitakuja. Lakini ni vizuri kusoma vitu kama hizi za geometry mapema. Hapa itakuwa ni hasi sita ongeza saba moja ongeza hasi tisa. Alafu nane ongeza hasi mbili. Alafu saba ongeza nne. Jibu itakuwa ni moja. Moja ongeza hasi tisa itakuwa ni hasi nane. Hii ongeza hii itakuwa ni sita. Hii ongeza hii kumi na moja. Hii ndo jibu. Swali ya tatu. Kuna hasi tisa moja. Toa mbili tatu. Kuongeza na kutoa inafanana. Utaandika hasi tisa, utoe mbili. Alafu moja toa tatu. Hasi tisa toa hiyo itakuwa ni kumi na hasi kumi na moja, hasi mbili. Hii ndo jibu. Ni rahisi sana. Maandamano wa rahisi kuongeza na kutoa ni vitu vingine wa inakuja kwa vigumu. Hata kuzidisha. Wasiati ngumu. Tafanya tu hiyo. Hivi karibuni. Hapa kuna saba, tano. Toa, tano, hasi moja. Aya, hasi tatu, nane. Aya, hasi tatu, toa, tano. Saba, toa, hasi tatu. Ine, toa, hasi moja. Tano, toa, nane. Kwa hivyo jibu itakuwa, hapa juu ni hasi nane. Hapa hii ongeza hii. Kwa sababu kuna alama mbili za kutoa, kiziongeza pamoja. Kizidisha pamoja itakuwa ni alama ya kuongeza. Kumi. Aya, naongeza moja, tano, hasi tatu. Ndio jibu. Aya, acha sasa tusonge mbele. Hapa, sasa tunaambiwa tafsiri. Tafsiri, lakini hapa tunatumia maandamano. Kumbuka, tunaweza wakilisha pembe nyingi kutumia maandamano. Kumbuka, mstari ya juu wana x. Ya chini wana inajulikana kama nini? Viunganishi x au nukta ya x au inawakilisha x. Ya chini y. Nane. Hii ni nne. Nne. Aya, tatu, tano. Saba. Tunaambiwa tafsiri iwe mbili kushoto.
alafu tatu chini. Ah, kushoto inamaanisha nini? Inamaanisha tunatoa mbili kwa hizi zote. Chini inamaanisha nini? Inateremka chini na mbili. Kwa hivyo unatoa mbili. Kushoto inaenda hivi, chini hivi. Kwa hivyo zote unatoa na mbili hapa. Hizi za juu unatoa na mbili. Kwa hivyo sita toa mbili. Hasi mbili toa mbili. Nane toa mbili. Nne toa mbili. Alafu hasi tano toa tatu. Tatu toa tatu. Tano toa tatu. Saba toa tatu. Jibu itakuwa ni nini? Itakuwa ni nne hasi nne sita mbili. Itakuwa ni hasi nane. Itakuwa sifuri mbili. Itakuwa ni nne. Na kwa hivyo tume tafsiri. Ha, sasa swali ya pili. Wa x ya z. Saba hasi nne sifuri mbili. Nne nane sifuri moja. Tunaambiwa tafsiri nene na moja juu. Moja juu peke. Moja juu inamaanisha nini? Inamaanisha kumbuka, kuna jira. Kuna jira y, kuna jira x. Jira x inaenda kushoto. Y unasonga kushoto au unaenda kulia. Jira y unaweza enda juu au chini. Ukienda juu unaongeza na moja. Kwa hivyo saba ongeza moja. Hasi nne ongeza moja. Sifuri ongeza moja. Mbili ongeza moja. Alafu hii ni x ini. Hii nne utaongeza sifuri kwa sababu hakuna chochote umeambiwa ufanye. Nane ongeza sifuri. Sifuri ongeza sifuri. Alafu moja ongeza sifuri. Itakuwa jibu ni. Jibu itakuwa ni nane. Hasi tatu. Moja tatu. Nne, nane, sifuri, moja. Aya, hapa kuna labda, ini pembe tatu, ja, ka, la. Ukiona, ikona, inaitwa nguzo. If it has three columns, ikona nguzo tatu. Inamaanisha ni pembe tatu. Nguzo tatu, alafu, inajulikana kama nini, safu mbili. Bibi itakuwa x, y. Tisa, sifuri mbili. Sita, hasi tano. Nne kulia. Tano juu. Nne kulia inamaanisha nini? Inamaanisha tunaongeza nne. Hasi nane, ongeza nne. Sifuri, ongeza nne. Sita, ongeza nne. Tano juu, tisa ongeza tano. Mbili ongeza tano. Alafu hasi tano ongeza tano. Kwa nini? Angalia, kwa jira y jira x. Ini juu, chini. Ukipanda juu, unaenda kuongeza. Unaenda kuongeza. Ukienda kulia, unaenda kuongeza. Itakuwa ni hasi nne, nne. Kumi. Kumi na nne, saba, sifuri. Ndio jibu. Hapa, sasa tashugulika na kuzidisha. Kuzidisha. Maandamano. Kuzidisha maandamano. Kitu kimoja cha kukumbuka. Ukizidisha maandamano. Ukizidisha. Lazima nguzo ya maandamano ya kwanza iwe sawa au ilingane na safu za maandamano ya pili. Haya, hapa wacha ni wape mfano. Kuna swali ya kwanza. Hasi kumi na mbili, tano, moja,
hasi nne. Hii tunaambiwa tuzidishe na hawataweka alama ya kuzidisha, wao wanaziweka tu zikiwa kando, moja kando ingine. Aya, mbili, sifuri, hasi tatu, nane. Hivyo. Kwa hivyo, saa nikitaka kuzidisha hizi mbili, lazima nguzo, hizi, nguzo, zinaenda hivi, hii ni nguzo. Zilingane na, au ziwe sawa na safu, safu, rows, in the second matrix. Naomba imeeleweka. Na sasa ukizidisha, ukizidisha hapa, kuna kitu kimoja wa, hata mimi nilichanganyikiwa sana na, nitaandika hasi 12. Ongeza 5. Alafu, moja, ongeza hasi 4. Aya, saa kutoka hapo, kuna kitu kimoja kinafanyika. Hapa, wa unachukua hizi mbili, alafu unazieka, unazipindua. Kwa hivyo, hii mbili nitaleta niyeke hapo, ili nizidishe. Na hiyo sifuri niyeke hapo. Alafu nitarudia tena, mbili, alafu sifuri. Alafu sasa upande mwingine, ndakuwa na hasi 12. Alafu ongeza 5 tena, hasi 12, ongeza 5. Alafu sasa hii hasi 3 na 8 nitaweka hapo. Mwana, mwana yu mundo. Kwa sababu watu wengi wanakuja kuchanganyikiwa na maandamano kwa sababu ya kitu kama hicho. Hata mimi mpaka sasa wanachanganyishwa, nachanganyishwa nayo. Kwa hivyo hii ni muhimu kukumbuka. Ah, hasi 12 zidisha, hii itakuwa ni hasi 24. Na hapa itakuwa ni hasi 2. Hii ni zidisha 0. Kwa hivyo itakuwa ni 0. Kwa hivyo hakuna haja ya kushughulika sana nayo, ati tujisumbue sana nayo, hapana. Ah, hapa sasa itakuwa ni hasi 36 ongeza 40. Hasi 36 ongeza, hapana, nimekosea. Unaona sasa hapa nimekosea kwa sababu nilichanganyikiwa. Hii nafaa kuandika hii moja hasi 4. Kwa hivyo moja hasi 4. Moja zidisha hasi 3 ni hasi 3. Hasi 4 zidisha 8, hasi 32. Kwa hivyo itakuwa, hii itakuwa 4, itakuwa ni 35, hasi 35. Kwa hivyo 4, hasi 35. Kwa hivyo watu wajichunge sana wakifanya, wakizidisha maandamano. Huwa zinachanganyisha watu sana, kabisa. Sio, tufanye mfano mwingine. Swali ya pili, kuna 3, kuna 1, kuna 2, 5, 6, 8. Zidisha 2, 5, 4. Aya, 3 zidisha 2. Ongeza. Inafaa kwa hivi. 2 zidisha 5. Ongeza 6 zidisha 4. 1 zidisha 2. Ongeza 5 zidisha 5. Ongeza 8 zidisha 4. 6. 10, ongeza 10, ongeza 24. 2, ongeza 25, ongeza 32. Kwa hivyo itakuwa 6, ongeza 10, 16, 40. Itakuwa 34, 25, 44. Hii ndo jibu. Chetuendele. Hapa, napo, hapa, sifuri nita 2, sifuri nita 5, zidisha 20. Sasa kuzidisha sana sana waezi na kaivi. Maswali, waeki alama kuzidisha. Waanazia katu hivi. Sifuri nita 2, zidisha nini? 20. Alafu, 0 nita 5, ongeza 0 nita 5, zidisha 30.
Mwana kile ambacho kimefanyika. Hizi zinafanana, hizi zinalingana, hizi zinalingana. Kwa hivyo, unazidisha zikiwa hivyo. Itakupa tu nambari moja. Mbili juu ya kumi, mbili juu ya mbili ni nne. Tuandike mbili juu ya kumi. Tano juu ya kumi. Toa hii hii. Ongeza kumi na tano. Mbili juu ya mbili, nne. Itakuwa ni kumi na tisa. Hii ndio jibu. Leseni imeisha hapo, asanteni. Lakini mkumbuke kufanya mazoezi ya hizi. Nimefanya maswali chache sana. Nilikuwa nataka kufanya zaidi, lakini sina muda mwingi wa kufanya hizi vitu zote. Hizi vitu vyote. Asanteni.